America. Tunasema kwamba nasoma kumenyeka. Ala wala walunji mabawa. Ala wala walunji mabarudawa. Ala wala walunji mabawa. Ndiyo mbira kwa jikuma mbira maso na chii. Mbawa ni wakila kwa kita mbundu jitu kanyo maso. Nesamala ya nesama sama sayo. Masindada. Nani na pili kwa na pili. Kwa pili. Rumbo. Rumbo ya ilai. Kipiwe. Kama tana kuwa kuwa hii. Yeah.